via makota la mashanda la makota lekendele bana bakanda la bana masai indaraba kota la masai in the mighty name of Jesus Christ. There is none like you, my Father. Oh yes, mighty God, we bless your name. Oh yes, mighty God, we adore your name. Oh yes, mighty God, we bless your name. We exalt your name, King of Glory. Rama kantala baraba shantere baraba sai. Rima shandala baraba kontala baraba kote. Yanda la baraba shantala baraba sai. Yanda la baraba kotorobo sai. La kandere bakota. Likandara bakotorobo sai. In the mighty name of Jesus. Oh my Father, we worship you. Oh my Father, we bless your name. Oh my Father, we adore your name. In the name of Jesus Christ, there is none like you, my Father. You are the King of Kings and the Lord of Lords. This morning we worship you. Come on, somebody worship the Lord this morning. Worship the Lord this morning. Kila mmoja abudu Bwana. Abudu Bwana asubuhi ya leo anastahili kuabudiwa. Bwana unastahili kuabudiwa. Bwana unastahili kusujudiwa. Bwana unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mabwana, kwa maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme wa wafalme. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinuliwa. Unastahili kusifiwa Bwana. Rama katala bashanda rabakota. Yentele balabakanto robosaya. La kantele bashanda rabakota. Lima kantele bashanda rabalabasaya. Reketele bakanda rabakota. La kantele balabakonto robosaya. Lima katara bashanda rabalaba. Rekentele balabakanto robosaya. Lia katere bashanda rabakonta. La kandere bakota la masaya. Yentele balabakanta rabalaba. Yentele balaba kanta rabala balaba. Yentele balaba kanta rabala balaba. Mala kanto robo saya, my Father. Mala kanto robo saya, my Father. Mala kanto robo saya, my Father. There is none like you, my Father. There is none like you, Jesus. You are worthy, mighty God. You are worthy, everlasting Redeemer. We praise your name, Jehovah. We praise your name, King of Glory. We adore your name, everlasting Father. In the mighty name of Jesus Christ. Ramalaba shekere balabasaya. Limakando roborobo shenta. Lakantere bakota la masaya. Limakantara bashanda la balaba. Reketele balaba kanto roborobo sai. Likandara bakota la masai. In the mighty name of Jesus. There is none like you, my Father. There is none like you, mighty God. There is none like you, Jesus. Rikando lobo saya. Ramalaba shanta rabalaba laba. Makata raba konta la masai. Rima shendele balaba konta. Rakoto lobo konta raba kote. Malamalama shanta rabasai. In the mighty name of Jesus. You are the King of Kings and the Lord of Lords, my Father. How I bless your name, Jehovah. How I adore your name, Jehovah. How I lift your name up on high, Jehovah. How I exalt your name, oh my God. In the name of Jesus Christ, my Father, take over. Take over, King of Glory. Take over, everlasting Redeemer. Take over, Jesus. May you glorify yourself, God. Glorify yourself, King of Glory. Glorify yourself, everlasting Father. In the mighty name of Jesus. Rakanta la baraba shendere baraba. Malakanta raba kuta la masai. Rima shenda la bakuta. Rakantele baraba konto robo saya. Lekendele bakanta la baraba raba. Rima koto robo sai Jehovah. Yakanda raba kuta la masaya. Yakanda raba kuta la masaya. Yakanda raba kuta la masaya. Yendere baraba shanta raba raba raba. Rikanta raba kuta la baraba raba. Rikanta raba kuta la baraba raba. Reketele baraba. In the mighty name of Jesus, my Father, Lord, I pray in the mighty name of Jesus Christ that you are going to take over, my Father. May you take over, Jesus. May you take over, Holy Spirit of God. May you glorify yourself, Holy Spirit of God. Oh, yanda labasai. Thank you, Jesus. Thank you because you are worthy. You are worthy, Jehovah. You are worthy, everlasting Father. You are worthy, King of Glory. There is none like you, Jesus. Oh, I bless your name. I bless your name, Jehovah.
Rama Kantala Balaba Shenteribasa, Yama Kantala Balaba Shantala Balaba, Makataraba Kuntala Balabasa, Yenteleba Kutarabasa, Yenteleba Kutaramasa, Yenteleba Kutaramasa. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah, Sante Bwana. Oh, Sante Bwana. Oh, tunakuabudu Bwana. Tunakupa sifa Bwana. Tunakuabudu mtakatifu wa mbinguni. Kwa sababu unastahili. Hakuna kama wewe. Oh, yes, mighty God. Oh, yanda la bashanda la balabalaba. Rikende le bakanduru busai Jehova. Yama kanda la balabashente le balabasa. Reketele bakanda raba kotolobusa. Hakuna Mungu kama wewe. Hakika wewe ni mwema. Hakika wewe unastahili Bwana. Oh, hakuna kama wewe, falme wa falme. Okay, utukufu na sifa Bwana. Thank you Jesus. Thank you mighty Father. Oh, asante Bwana. Asante Bwana. Kila moja simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Oh, hallelujah, mtakatifu wa mbinguni. Oh, raba shakala basai. Ya kandili bashanduru bukutu. Kama siyo damu yako Yesu. Kama siyo damu yako Yesu. Sijui ningekuwa wapi. Oh, ninakuabudu Bwana. Oh, ya ndala basai. Oh, Yesu, tusikia Mungu. Come on, see you.
damu ambayo iliweza kunibadilisha, damu ambayo iliweza kuniosha na ikanitakaza. Bwana, asubuhi ya leo tunasema ni asante. Asante kwa maana yale umetenda katika maisha yetu, hakuna mwanadamu awezaye kutenda. Asubuhi ya leo Bwana tumekusanyika katika nyumba yako Bwana, tukikuabudu na tukisema ya kwamba unastahili. Baba, ninaomba ya kwamba ukuu wako ukaonekane mahali hapa. Wacha mapenzi yako yakatimie mahali hapa Bwana. Ukea sifa na utukufu. Asante kwa kila mmoja Bwana ambaye umemleta katika nyumba hii. Baba, ninaomba ya kwamba mambo makuu na mambo ya ajabu naenda kuyatenda mahali hapa kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Ya Yesu makofi mazuri. Shangwe, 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 shangwe. Amen. Thank you, Lord. Amen. Ya mwenzako achana na ungwana. Ya mwenzako achana na ungwana. Yo, naona kuna wangwana, eh? Wacha ungwana, tuko katika uwepo wa Bwana. Praise the Lord. Amen. Mwambie wacha ungwana. Kushangilia ni kuchangilia. Tukisema yes, yes. Vivigelegele kwa Yesu. We are in the presence of God. Amen. You are not in the presence of your neighbor. You are in the presence of God. Amen. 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 Taka tukaweze kupiga makofi ya juu, tushangilie Bwana mahali hapa. Amen. Amen. Kwa sababu ni kwa damu ya Yesu ndio maana uko hapa. You need to know why you are here. It is because of the blood of Jesus. Amen. Amen. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Moja, mbili, tatu. Hallelujah. Inapatia shetani statement. Inampatia statement. Inamwambia hapa hivi kuna watu ambao ni hatari. Oh yes. Amen. Hiyo peke yake shetani anajua hapa kuna watu tayari wa ambao ni hatari. Hawezi kukaribia. Amen. Amen. Hawezi kukaribia because you are dangerous. Amen. You are dangerous. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Basi unaweza kusalimia jirani yako, kisha utafute mahali pazuri uweze kuketi. Mwambie karibu, mwambie karibu. Mwambie wewe ni wa baraka kwangu. You are a blessing to my life. You are a blessing to my life. Tabasamia mtu. Hakikisha kila mtu amesalimiwa. Na mwambie yeye ni baraka kwa maisha yako. Amen. Amen. We are supposed to be a blessing to one another. Bwana asifiwe. Basi nataka ku waita watoto wa Sunday school ili nikaweze kuwabariki wanapoenda katika darasa lao kwa haraka. Sunday school, are the teachers around? Hao watoto wasaidiwe kuja. You don't allow, you just leave them to come by themselves. They will take forever to come. Tulisema usiache mtoto nyumbani. Lete mtoto wako ajue yule Mungu anayeabudu. Bwana asifiwe. Miungu ni wengi. Usipomleta ajue Mungu wako, ataonyeshwa Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Watakuwa introduced kwa Mungu mwingine tofauti. Kwa hivyo hakikisha kwamba mtoto wako amejua yule Mungu ambaye unamwabudu. Usilazimishe yule hawa kupakatwa wapakatwe. I just want to pray briefly. And then our children are going to go to their classes. Bwana, nataka niwaombe nyinyi. Nyinyi ndio naombea. Sawa sawa? Eh? Nyinyi naombea. Ili ile neno mkifundishwa na teacher, mtashika kile teacher amefundisha. Sawa sawa? Sawa sawa? Mtasikiliza teacher. Kuna watu huwa wanapiganga makelele wakienda kwa ibada. Usipige kelele kwa sababu Yesu wako hapo. Na Yesu alipokuwa anatoshana na wewe, alikuwa apigi makelele, alikuwa anasikiliza neno. Ndio maana siku moja akaenda akahubiri akiwa mdogo, watu wakashangaa, alijulia neno wapi? Sunday school. Sawa? Sawa. Afungeni macho niwaombe. Wazazi, tunyoshe mikono yetu tunapobarikisha watoto. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
unastahili sifa na utukufu. Sante kwa watoto hawa wachanga na walete mbele zako. Wanapoenda kusikia neno lako Bwana, na wanapoenda kufundishwa neno lako na maadili, Bwana, naomba kwa jina la Yesu ya kwamba Baba utakuwa pamoja na wao. Na waombea Bwana asubuhi ya leo neno lako ambalo watakalofundishwa Bwana, neno lile Bwana pasiwe na chochote kitakacho liondoa, bali likawe nuru Bwana katika njia zao. Utukuzwe na uinuliwe kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa walimu wa Sunday School na waleta mbele zako Bwana, Faustine na Elijah. Baba ninawaombea kwa jina la Yesu. Baba ukazidi kuwapatia ufunuo wa neno lako, na jina lako likatukuzwe na kupewa sifa. Asante kwa yote na ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Basi nendeni. Tuhakikishe ya kwamba wazazi tumepea watoto wetu sadaka. Wafundishe kabisa vile Mungu wetu anaabudiwa. Anajua kwamba Bwana atazidi kutenda mema. Amen. Kama hukumpa sadaka, hakikisha kwamba umempatia sadaka. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana ni mwema. Bwana ni mwaminifu kila wakati. Amen. Asubuhi ya leo bila kupoteza muda, Mungu ametuwezesha, tumeweza kupata mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji wetu, ni moja wa mabinti wa nabii. Bwana asifiwe. Amen. Pastor Elizabeth is my pastor. She pioneered the church in Capital. Amen. Bwana asifiwe. Ndiye mwanzilishi wa kanisa letu la Capital. Kwa sababu maono haya ni makubwa, na kwa hivyo she's my pastor. She's my senior and I'm privileged to have her today ili akaweze kuleta neno la Bwana. Tulikuwa na yeye Bamburi na tukasema sisi wote ni watoto wa nyumba moja, na akasema I would want to come and see my younger sisters and brothers. Amen. So that's how much Pastor Elizabeth loves you. Akasema nataka kwenda kuona hao ndugu zangu. Hii nyumba ina watu wengi, tuko wengi, na najua Kachonjo tuko na ndugu zangu na dada zangu, na ningetaka kuja kuwasalimia tu hata bila notice. Si ni kweli? Umempokea Pastor Elizabeth? Amen. She's the woman of God. She carried. Najua ile roho, ile grace kona baba, ama yule roho aliye ndani ya baba yetu. Sote tumegawa. Nikuchukua. Si tulikuwa tunanyakua hapa on Friday. Unanyakua. So nilipogundua amenyakua akapeleka Capital, na mimi nikanyakua nikalete Kachonjo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yule roho yuko ndani yake, ni yule roho ako ndani ya baba yetu. Bwana asifiwe sana. And she's the speaker this morning. And without wastage of time, I want us all to stand up together on our feet. Amen. Amekuja na marafiki zangu wa huduma ambao tumefanya kazi na wao sana. Atawa introduce wewe mwenyewe. But for now, I just want us to put our hands together and welcome the woman of God so that she can minister to us. Pigie Yesu makofi mazuri. Kono mbele za Bwana mchana wa leo. Haleluya. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa, nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako.
Mwambie wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Mwambie ni haitakuwa vingine. Mwambie Bwana amekupendelea mno. Uka survive na corona. Na upo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jitafutie mahali pazuri uketi uponi kwa Bwana mchana wa leo. Amen. Majina yangu ni Pastor Elizabeth. Nampenda Yesu sababu alinipenda mwanzo na akaniokoa natoka JCC Nairobi, na mchungaji wako ni rafiki yangu, dada yangu mdogo, na nashukuru kwa sababu ya kazi anafanya na neema ambayo Mungu amempa ya kufikia watu hapa wa nito watu gaya mani Kachonjo. Katugawe ni huko Bamburi Kisauni. Hapa ni Kachonjo. Na nafikiri mkona jina ambao ni bora zaidi. Kukaa chonjo. Ufalme utaki mafala. Nataka watu wako chonjo. Sasa you are in the right place. Sijui kama utasema imeni nzuri ama tutafanyaje sasa. Nasema uko in the right place. Amen. So, mimi niko mahali pa sawa. Wala sikuuliza mahali pakona mambo sijui yanaonekana makubwa, niko mahali pa sawa. Maana kama mahali ni kwa kukaa chonjo, niko sawa. Tala na Nairobi. Nairobi ni mji wa wajanja. Lakini niko hapa niko chonjo. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimekuja na wapenzi wangu, hawa wapendwa wawili, mmoja ni dada yangu mkubwa.
Lakini haonekani vile, ni vile tu kuna neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Na nalibariki jina la Bwana. Amen. Na Pastor Grace, ningeuliza kabla sijagawa neno, msimame, msalimie kanisa kwa dakika moja moja, alafu nitaendelea na injili kwa jina la Yesu. Ah, njoni. Na mkae chonjo na masaa. Haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Majina yangu ni Pastor Grace. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninawapenda na nimewatamani siku nyingi. Na leo ndio siku ya Bwana. Siku alimepanga lakini Bwana aliipanga. Amen. Amen. Ninafurahia kuwa chini ya upako wa baba yetu na chini ya dada zangu wako juu yangu, mimi na wafuata nyuma. Amen. They are my mentors, they are discipling me. Amen. Kwa hivyo nimefurahi sana kuwaona na niko chonjo kwa jina la Yesu. Mbarikiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa majina naitwa Mary. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na ninashukuru kuwa mahali hapa. Nakumbuka kuna wakati niliishi hapa, kuna flati zingine ziko pale. Na nikawa najiuliza kama kweli ningekuwa naishi pale, ningekuwa mshirika hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ninashukuru kuwa mahali hapa. Pastor wenu, Pastor Esther, tulikuwa tunaashana yeye. Kwa hivyo niko katikati ya mapasta. Kama vile Elisha alifuatana na Elijah. Kwa hivyo hivi karibuni. Amen. Fuata nyayo. Amen. Bwana wabariki. Amen. Amen. Huyo ndada yangu mkubwa, na kati yangu mimi na yeye kuna mwingine. Kwa hivyo kuna neema ndogo ndogo za katikati na kubwa kubwa. Yeah, so. Amen. Napenda neno. Twende katika neno katika kitabu cha Yohana. Nimeambiwa nikileta na Kiswahili tatoka safi. Yohana 1:12. Miaka mingi nilipata kamstari kanasema katika kitabu cha Yoeli, na mabinti wenu watatabiri. Ndio maana mimi na Pastor Esa tunagonga injili. Yohana 1:12, bandika kwa ukuta. Yohana. Tasoma kamstari kamoja alafu tukifunga tukienda katika jina la Yesu. John chapter 1 number sawa. Yohana 1:12. John 1:12. Mbali wote waliompokea aliwapa na uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tafsiri nyingine nasema aliwapa nguvu za kufanyika wana, sio watoto. Watoto wana utoto. Wana wanamiliki urithi wa baba yao. Sema mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Sema amen. Amen. Nataka nizungumze habari za kitu ambacho kila mtu anatafuta, ambacho kinafanya watu waue, kinafanya watu watende wawezalo kukipata. Na hicho kitu kimo kanisani, na hakiko tu kanisani, kiko ndani ya kila muamini. Nasema wote waliompokea aliwapa nguvu ama uwezo wa kufanyika wana. Na nilipopata hichi kitu, nikaamua kukiishia kwa moyo wangu wote. Nikaamua kukikumbatia pasipo kujali atakayotokea njiani. Na ndio sababu mchana wa leo mimi ni ushuhuda unaoishi. Nime survive 2 accident na bado niko hai na tamba. Shetani akataka kuniua na ajali barabarani mara mbili, lakini hakujua kwamba I'm a powerhouse. Niko na hichi kitu nitakufundisha leo. Na hakiko, pengine kiko ndani yako. Ambia jirani yako kiko ndani yako. Kinaitwa power. Power to become. Whatever you want to become. Kiko ndani yako. Wacha kutafuta nje. Sema, na wote waliompokea na wako
wakamwamini, aliwapa nguvu ama uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Ushuhuda wangu kidogo, alafu twende. 2017 nilikuwa naenda conference yetu ya wachungaji Machakos. Nilikuwa fasting. Nikaenda nikahubiri kanisa letu la Capital. Tukirudi kwa conference, tukiwa wamama watatu. Bibi askofu mmoja ambayo ni marehemu sasa hivi, alikufa on the spot. Na bibi ya mchungaji wetu pia wa branch ya Naivasha, alikuwa akiendesha gari na mimi nilikuwa nimeketi nyuma. Hata yeye haelewi lilizofanyika. Na tukapata ajali. Huyo bibi ya askofu akafa on the spot. Na mimi nikaumia. Nikae kwa chuma tatu. Nimechapa injili miaka miwili na chuma tatu. Joseph Kamau, Kenodia. Maana punde tu alipopata dhahabu, uvumba na manemane, hakushughulika tena na Yesu. Paka siku ile Yesu alipotea. Kamuuliza umekuwa wapi? Kambi haya. Hauna ripoti. Haujui nilikuwa nyumbani mwa baba yangu. Na alipojibiwa hiyo, hakushughulika na Yesu tena. Kamwacha. Paka Yesu akisulubiwa, mtoto ambaye alizaliwa na akapewa maripoti na malaika. Akaambiwa ninakujua. Usimwache Mariamu maana umeona kuna mabadiliko. Alikuwa anataka nyama ya ng'ombe, sasa anataka samaki. Sasa tena hataki samaki, anataka kuku. Mara sio kuku, anataka maini. Kaambiwa usimwache. Maana kitu alichokibeba ni kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu akisulubiwa, Jose hayupo. Hajui. Wamama wakilia. Na akina Yusufu Arimathia wakitoa mwili wa Yesu wakazike, Yusufu hapatikani. Hao ni watu nitataka kufika mbinguni. Wakati wa samana nitakufa siku ile nitataka. Maana nguvu za uzima zimo ndani yangu. Simaandiko amesemaje? Na wote waliompokea aliwapa nguvu. Imagine, siku ile uliokoka kuna nguvu ziliyokuwa ndani yako. Ni wewe unjuangi. Ni kujua ujuangi. Hiyo ni Kiswahili ya Nairobi. Ambia jirani yako anza kujua. Ujue uko na nguvu ndani yako za kuishi vile unataka, za kukula vile unataka, za kwenda kule unataka. Ole wako kama ulizaliwa Kilifi, ukaoa Kilifi, ukazaa Kilifi. Kuna SGR. Mbona kuna SGR? Ikulete mjini 1,000 tu. Njoo uchape mandazi ya Nairobi. Chana na mahamri. Maana nguvu za kuishi ziko ndani yako. Sasa kajipata hospitalini. Wakaniambia, daktari kaniambia, hapo Nairobi Hospital hautaweza kutembea kwa muda maana ulipata ajali mbaya sana. Si kusema kitu. Maana hiyo ni yake. Niko na langu limefichwa katika neno.
Na ni kweli nilipo jisikiza nikaona siwezi. Na ni mazito. Lakini yamkini kuna nguvu za uzima ndani yangu. Nalijua nitatembea tena. Na nikakaa kwa wheelchair 6 good months. Miezi misita. Dadangu alikuwa ananishughulikia. Nilipeleka hospitali, akinisukuma na wheelchair, ananirudisha kwa nyumba 6 miezi. Na ndio mimi huyu. Maana kuna nguvu za uzima. Naambiaga watu I'm uncoverable. Na shetani ya kutosheka, nikaenda kutia nguvu kanisa letu la Tala. 3 na nusu. Kagonga injili Tala. Nika establish home Bible churches, 12 of them. Kanisa likaanza kupona na kurudi. 3 na nusu, shetani akarusha mshale tena. Nikajipata hospitali tena. Lakini hii nilikuwa chonjo, kama kaa chonjo. Maana tulisukumwa nje ya barabara na trailer. Nilikuwa nimenunua kiti, nimefunga juu kwa pickup, napeleka kwa nyumba yangu ya Nairobi. Nikasukumwa, tukasukumwa nje, dereva karushwa nje, nikabaki niko pickup peke yangu na kiti yangu, tuna roll tu, tuna garagara tu. Nikakuwa niko masaa, nikaambia shetani, ulitaka uniue, hutaniua tena, maana nguvu za uzima ziko ndani yangu, nitaishi. Na leo hii niko kaa chonjo. Na niko chonjo kuhubiri injili ya ufalme, maana nguvu za uzima zimo ndani yako. Nguvu za kutenda maajabu ziko ndani yako. But kuna kitu unastahili kujua. Hosea 4:6 inasema hivi. Hosea 4:6 sema hivi. Watu wangu hupotea kwa kukosa kujua ama ufahamu. Hiyo ndio shetani huwa anatumia zaidi. Na nataka nikuambie nguvu za kujua, the power of knowledge is inside of you. Unastahili kujua mambo, my friend. Ujue wewe ni nani. Maana vitisho ni vingi. Ujielewe. Ukijielewa na ujue Mungu ambaye unamwamini, na ujue uwezo ulio ndani yako ambao Kristo ameweka, utatenda mambo makubwa. Kitabu cha Danieli 11:31 semaje? 32 semaje? Na watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya milipuko. Yaani kuna nguvu ndani yako ya kulipua vitu. Ukikaa na mchawi unamlipua. Ukikaa na mtu amepagawa unamlipua. Nilipoenda Tala nilikuwa nakutana na waenda wazimu. Nikitoka kanisani wananiambia, wewe najua kumbe kuna vitu nimelipua ukambani. Hey, maana those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Watafanya milipuko. Yaani usikae na mchawi mgotanage high five. Hey, mulipue kimaombi tu. Wamsalimie, ndio kwema kwema, lakini usiku wa manane unamlipua. Nikajipata kwa nyumba ya gorofa ya 3. Ilikuwa flat Tala. Nikawa kwa sababu ya miguu yangu nang'ang'ana kupanda juu. Nikauliza mwenye nyumba, yani hapa chini yangu hakuna mtu anaweza, hakuna nyumba vacant? Akaniambia hapana. Napanda, nikienda lunch hour, gorofa ya 3. Nikija nyumbani, gorofa ya 3. Nikasema kuenda givo, nitahamisha mtu. Maana nguvu zimo. Nikaambiwa, yule anakaa hapa chini yako ni ndugu zetu Muislamu. Sema safi. Na amechukua nyumba 2. 2 bedroom, 2 bedroom, 2. Kuna wake wawili. Nikasema jambo la kwanza niko juu yake. Na huko juu kulikuwa na rooftop, hakuja kule juu kabisa. Nikawa naenda huko kabla sijakuja kuchukuliwa kwenda Morning Glory 10:00. 9 niko juu na muhamisha.
Siku ya kwanza nikamwambia deacon aliyekuwa deacon senior deacon nikamwambia deacon unajua nitahamisha mtu mimi nachoka kupanda sana. Akasema pastor kweli? Nikamwambia eh. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tukitoka lanchawa nilipata kanta imefanya hivi kwa gate. Inapakiwa vitu za wake wawili nyumba mbili na nikaingia ile nyumba nikaitakasa nikakaa. Nguvu za kufanya miujiza zimo ndani yako. Ni vile ujuagi. Ni vile una habari. Si Chicago ina polisi. Mara nyingi tu nimefanya wrong turn. Sishikwi. Siwezi toa hongo na sitashikwa. Juzi tukashikwa. Tukienda. Tukashikwa na dada mwingine wa church. Tukao tuenda mazishi Tanzania. Juzi tu on Tuesday. Yes, on Tuesday. Tukashikwa salama, pale salama. Mimi nikaacha waongee wakamaliza. Naambia nataka kukuandikia kwa sababu si unaona pale chini umepita spidi ambayo imewekwa makataa. Nikamgeukia polisi kamwambia, "Unataka kumwandikia usimwandikie." Mbona nisimwandikie? Ni kwa sababu usimwandikie. Si ana makosa, ndio tusamehe lakini usimwandikie. Na nikaendelea kuongea na simu. Akamrudishia license na tukaenda tukiendaga. Siku moja nikafanya U-turn mahali pabaya Nairobi. Polisi akanikimbiza na motorbike. Nairobi tunasemanga na nduthi. Akanishika. Akaniangalia akaniambia, "Madam, na vile unakaa mrembo na gari yako nzuri, wewe ni mtu wa kufanya mambo kama hii kwa barabara?" Nikamwambia, "Human is to error and error is to human. Afisa, tusamehe, tuko na haraka." Akasema, "Hapana, siwezi kukusamehe." Akaingia kwa gari nyuma. Nikamuuliza, "Nataka?" Akasema, "Mimi nataka twende nikuandikie Embakasi Police Station, nikuandikie umefanya wrong U-turn, umetania mahali pabovu na utoe 10,000. Nikamwambia ni sawa tu. Tukaenda. Akaniambia, "Hapana. Si utano hivi, tano." Nikamwambia, "Hapana, wewe twende tu mbele, twende tu ofisa." Tukaenda. Kapaki gari. Unajua ukiwa na makosa, unalipia makosa. Lakini kwa njia ya sawa. Si hongo. Kaambia paki gari. Nilikuwa na friend yangu mwingine. Nikatoka nikaingia kwa M-Pesa. Niende nitoe, nilipe fine, niendelee na kule nilikuwa naenda. Nilipotoka, huyu rafiki yangu akamwambia, "Ofisa, mimi sina shida. Na huyu mama hana shida kukupatia hata 50,000. Lakini nimetembea na yeye. Na madamu ukichukua tu hiyo hela, maisha yako imeisha." Akasema, "He?" Akaambiwa yeye. Akamwambia, "Anacheka kibeti yake hapa iko na pesa, siwezi shika. Sasa kufa nikiona. Akamuuliza, "Kwani yeye ni nani?" Akasema, "Wewe ni mama tu wewe. Leo ukiguza tu peni yake, hautakuwa kazi jioni. Mimi nikiwa pale natoa pesa. Nafanya transaction." Polisi akaja. Akaniambia, "Madam, usitoe kitu." Kamwambia, "Vipi?" Kaniambia, "Usitoe chochote. Mimi nimekuangalia hivi, nikaona nikuachilie." Hii? Asi? Akatuambia, "Na sasa utafanya hivi, nifanye favor moja. Nizungushe ile roundabout ya Taj Mall, unirudishe mahali mliniacha. Kwa sababu niliacha pikipiki yangu nikaingia kwa gari yako." Tukamzungusha. Aliposhuka kaniambia, kuna sinema ya maadui wawili walipigana, lakini wakafika mahali wakapeana mkono wa heri, wakakuwa marafiki. Nipe mkono wa heri." Nikampa mkono wa heri na tukaachana. Nguvu ziko ndani yako. Nguvu za miujiza ziko ndani yako. Siku moja nahubiri kwa Women Conference Kampala, Uganda. Nilipomaliza kuhubiri, nikaitwa nje kwa kahema kadogo. Nikapata katoto kama miaka karibu 5 hivi, kamekauka, kametoa macho, katoto kanakufa. Huyo mama kaniambia, "Pastor, ni
nimezungusha mtoto wangu hospitali kadhaa lakini sijapata suluhisho kwa mtoto wangu. Na niliposikia kuna conference hapa, nimeleta mtoto afie nyumbani mwa Bwana. Nikamwambia kama Bwana ishivyo, mtoto wako hatakufa. Nikambandika mikono kulingana na Marko 16:17 inasema, na mishara hizi na miujiza itaambatana na waaminio kwa jina langu. Mtabandika wagonjwa mikono na wagonjwa watapona kwa jina langu. Mtatoa pepo na pepo watatoka. Nikazungumza na yule roho mchafu, toka ndani ya huyu mtoto. Mtoto akakunjuka. Toto akarudi. Tukampa na maziwa. Na yule mama akapata raha ya uzazi. Nguvu za miujiza ziko ndani yako. Lakini lazima ujue. Maana usipojua utatapeliwa. Matapeli wa injili ni wengi. Wanauza vifagio. Na shetani hawezi fagiliwa na kifagio, maana yeye ni roho. Wanauza kifuli. Wafungia shetani nje, na shetani hawezi fungiwa nje, makifuli maana yeye ni roho. Unahitaji nguvu za ufahamu ambazo zimefichwa katika neno. Hautazipata, hazutazipata popote. Zimefichwa katika hichi kitabu. Power of knowledge. Sema amen. Sasa nguvu za ufahamu ziko ndani yako. So number one, the power of knowledge is inside of you. Power number two, ambia jirani yako nguvu za pili. Ambia jirani yako nguvu za maono. Lazima uone. Proverbs 29:18, Methali 29:18 inasema, pasipo kuwa na maono, mahali hakuna maono, watu huangamia. Kwa hivyo ina maana, mahali kuna maono, kuna maisha. Power of the vision is inside of you. Lazima uone. Lazima uone. Siku moja nilikuwa na mtazama Mary Atieno, yule mama kipofu. Bwana mume wake akawa anahojiwa na KTN. Akaulizwa, mchungaji, uliona nini ndani ya mwanamke asiyoona? Akasema kitu cha maana sana. Akasema niliona maono. Aliona? Huyu mama haoni, lakini mumewe aliona maono ndani ya huyu mama. Kwa sababu hatuonagi na macho haya. Haya macho, these are windows to collect light. Eyes are windows to collect light. Maana kuna watu, hata huyo Maria Teno, anakaaga hivi. Si ana macho? Si tunaona hii ni macho, lakini haoni. Kwa hivyo tunaonaga na macho ya ndani. Na nguvu za maono ziko ndani yako. Hata serikali iko na vision ya Konza City ya 2030. Nguvu za maono. Na wakatuzia maploti kule Konza. Wakatuonyesha a technological city. City full of technology. Nguvu za maono. Na tukanunua maploti kule. Maana hakuna chochote. Lakini walituzia maono. Tukashika. Tukanunua maploti. Na mpaka saa hii hata choo ijachimbwa. Hiyo ni nguvu za maono. Sasa, nguvu za kuona ziko ndani yako. Labda ukatae tu kuona. Mwanzo 30, Genesis 30:1. Naongea habari za Yakobo. Yakobo, baada ya kuuziwa uzaliwa wa kwanza, anajipata kwa mjomba wake Labani. Na akiwa pale, anapata mabinti wazuri wa Labani, Rachel na Leah. Na anawaoa wote. Ni kama alikuwa amepoteza maono kwanza. Maana sielewi na sitaelewa. Huyo ni mtu wa pili, nikifika mbinguni nitamtafuta. Nimuulize alikuwa na matatizo gani. Maana huwezi fanyia kazi wanawake
miaka 14. Are you okay? Miaka 14 unafanya kazi kibarua, 14 years. You can't be okay. Na maandiko yanasema kwamba akatajirisha mjomba wake Labani na wanyama na mali. Na akaoa mabinti wake wawili wa mjomba wake Labani. Na ikawadia wakati wa kurudi kumkutana na ndugu yake Esau. Na maandiko yanasema akaketi, maana Yakobo alikuwa pacha na Esau. Esau alikuwa ni mwindaji. Kwa maneno mengine, alitumia nguvu za mwili kujijenga kimaisha. Lakini Yakobo, maandiko yanasema kwamba he was a tent guy, kuwa mkaa wa hema. Alikuwa wa kuwak, kitu tunaitago working smart. Kuna watu wanakaaga nyuma ya kompyuta tu na milioni zinaingia kwa account. Working smart. Kuna watu hawana shamba lakini wanauzaga shamba na milioni zinaingia. Working smart. Yakobo alikuwa mtu kawa ile, anakaa kwa hema, anachora. Na akachorea ndugu yake. Kajua kuna siku ndugu yangu atarudi nyumbani, hajashika mnyama, hajawinda chochote, natakuwa na njaa. Na kile nilichotamani tangia nikiwa katika tumbo ya mama yangu, uzaliwa wa kwanza nitaupata. Kachora. Sisi tulionao kanisani tuna watu hawachoragi. Wanachorewagwa tu. Wanajipata wamechorewa. Na maandiko yanasema kwamba Yakobo alipoona kwamba akirudia ndugu yake Esau bila kitu mkononi atamua. Kajua pana, lazima nione. Lazima nione kupita kile nilicho hapa kwa Labani. Na maandiko yanasema kwamba Mungu akampatia divine strategy. Akaingia porini, akakata vijiti, akavichonga vizuri, vikatoa pattern na madoadoa, akaziangusha katika birika za maji za wanyama wa Laban, kwamba wanyama wale watakachokiona watatunga mimba, watakachotunga mimba watakizaa. Na aka strike deal na Labani, akamwambia kuanzia leo kuna wanyama wa rangi moja, lakini iwapo kutazaliwa wanyama wenye madoa doa, marakaraka, marangi nyingi nyingi, watakuwa wangu. Ni sawa mjomba? Ni sawa, twende kazi. Nguvu za maono. Maandiko yanasema kwamba akachagua wanyama walionona katika kundi ya wanyama wa Labani, akawaleta kunywa maji. Na kile walichokiona walipotazama vijiti ambazo zina marakaraka na madoadoa katika birika za maji, wale wanyama wasio na Holy Ghost wakashika maono ya kile walichokiona na wakazaa. Na hivyo ndivyo Yakobo alijenga utajiri wake wa kurudi nyumbani kwa Esau. Ambia jirani yako, lazima uone. Mwambie, maana nguvu za maono. Mwambie vizuri, mwambie lazima uone. Maana nguvu za maono ziko ndani yako. Unalala kanisani maana una maono. Na utakapoviona ni vya ajabu ajabu tu. Ona vizuri. Dada mmoja akafanya ushauri akitaka kuolewa na pasta wetu mzuri aitwa Pasta Kemeo. Kamuliza, dada, mbona unaolewa na huyu ndugu? Akasema, nataka niseto. Huyu ni mtu maonoless. Huyu ni mtu bila maono. Kuseto. Uliza waliooana na kuolewa. Waulize. Wengine wanauliza Yesu atarudi lini? Lazima uwe na maono. Mami, lazima uwe na maono. Hey, lazima uwe na maono mama. Maono yako isishie, mimi nataka niolewe. Niitagwa Mrs. Karisa. Are you okay? Mimi nataka mpate mume, ananipeleka saloon Saturday na kuja chachi yetu nikuwa smart. Are you all right? Pata maono. Kupi
kupita mume, kupita watoto. Maana Mungu anaweza kukunyang'anya huyo mume, utachukua kambo kajinyonge. Utajinyonga. Pata maono. See beyond your nose. Hey, kama wewe ni dada hujaolewa, shika maono vizuri. Endesha gari, huyo ndugu akikuja kupata na dinga. Hey. Maana nguvu za kuona ziko ndani yako. Kama wale wanyama hawana akili na hawana makeups na hawana Holy Ghost, walichokiona walitunga mimba. Kwa hivyo kufa maskini kwako ni kupenda kwako tu. Mbona ni kupenda kwako? Kula vibaya ni kupenda kwako. Wacha nikwambie kitu. To be a full-time housewife is to be a full-time stress wife. Mama wakukaga nyumbani anangojea pesa ya saloon ni kama anangojea sakramenti. Utakufa na stress my friend. Maana wale utakimbizana na wao kule nje, wanawake wanaosukuma mume wako wako na class. Pata maono. Anza kitu hata kama ni kuchoma mahindi. Choma. Mpaka Mungu akufikishe uchome nyama. Hala. Pata maono. Maana life is full of uncertainty. Hey. Usitosheke tu na kuwa mama nani? Mrs. Wambua. Hey. Mama Karo. Ona. Hey. Hata maandiko yasema katika Methali 31 kwamba huyu mama, the virtuous woman, in fact, yeye ndio huwa anaenda anaona ploti. Biblia inasema tena anaita mume anunue, maana ukasema kwamba ananunua. Soma Biblia yako. Hey, hawa ni wamama wa Kikuyu saa ngapi? Biblia. Broti maguta maguta. Pata maono. Nguvu za kuona ziko ndani yako. Ona vitu mpaka watu washangae. Hey! Ukijiona ukifa tutakuzika. Na tutalia na tukule pilau. Maana wewe uliona ukiendaga. Mimi nikataa kufa. Sikujiona nikienda. Nasemaga man kufa bo. Aya, hata huyu anakupendaga kama bigiji, atatupa mchanga aseme kwenda ukiendaga. Maana wakupanguza machozi uko hapo next. Pata maono. Na kwa kupata maono ukuwa na vitu vinaitwa goals. Long term goals na short term goals. Ujiangalie hivi, miaka mitano nitakuwa wapi? Miaka 10 nitakuwa nimefanya nini? Uone vizuri. Usione watu kama miti. Ona poa. Ambia jirani yako ona poa. Ambia jirani yako ona vizuri. Maana nguvu za kuona ziko ndani yako. Na hakuna mtu anakuone. Let me tell you. Usipojionea wewe utaonewa. Na watu wakikuonea watakupanga. Maana kujipanga. Na maisha ni kujipanga kabla hujapa. Kwa hivyo nguvu za maono ziko ndani yako. Leo naenda pole pole tu, tujuane, si ndio? Kuona nguvu namba 3 ambazo ziko ndani yako. Nguvu za uzuri. The power of beauty. Hallelujah. Is inside of you. Wimbo wa Suleimani 7:8 ina hapana. Ecclesiastes ni Mhubiri. Mhubiri 3:11 inasemaje? Mungu fanya mambo kuwa mazuri kwa wakati wake. Na Kiingereza inatoa safi, nasema God makes things beautiful at his own time. Kwa hivyo Mungu ana appreciate beauty. Ndio maana Biblia inazungumza habari za mbinguni ni kuzuri mno. Ni kurembo mno. Kunapendeza sana, maana Mungu wetu anapenda vitu vizuri. Na Mungu ametutoa katika hizo miaka ya zamani ya upumbavu. Nilipookoka, ungevaa vizuri kanisani, ungeitwa malaya. Maana tukutambua kwamba nguvu za uzuri ziko ndani yetu. Na maana ukasema kwamba he has made everything beautiful in his time.
Inamaanisha Mungu anatambua uzuri ama beauty. Na nguvu za uzuri ziko ndani yako. Na mimi usema hivi, mtu ni moyo. Mwanamke ni moyo. Wachana na light skin, sijui nini, hips. Mtu ni mwanamke ni moyo. Nilienda kuhubiri Kigoma, Tanzania. Nikapata mama mmoja wa mchungaji anaitwa Moyo. Nikauliza huyo askofu, mke wako anaitwa Moyo, Moyo yazini, Moyo hati ama? Akaniambia Moyo huo hati. Akasema jina lake halikuwa Moyo. Lakini siku ya harusi yetu ambayo ni 40 years ago, mchungaji aliyetushikanisha, hii ndio ilikuwa mahubiri yake. Mke ni moyo. Na kutoka siku hiyo mke wangu nikamuita Moyo. Ndio nisije nikadanganywa na nje. Nikajua mke ni moyo. Maana moyo safi, tabia safi. Na mtu ni moyo. Uzuri wa ndani. Ukiwa uzuri wa ndani umeshindwa na uzuri wa nje, basi hauko sawa. Ndio maana Paulo anasemaje? Na kujirembesha kwenu kusiwa kwa nje peke yake. Kwa hivyo ina maana kuna kwingine pia kwa ndani. Kukianza ndani, nje sio sana. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of beauty is inside of you. Vile ujionavyo ndivyo utakavyokuona. Ukijiona huwezi, tukikuangalia hivi tunaona umejiandika siwezi. Maana vitu uchipuka kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguvu za uzuri ziko ndani yako. Nguvu za beauty ziko ndani yako. Uzuri na utafuta kule nje, uko ndani yako. Uactivate, utoe, ufurike kwa watu wengine. The power of beauty is inside of you. And power number 4. The power of wealth. Nguvu za utajiri ziko ndani yako. Kumbuka tulipewa nguvu za kufanyika wana wa Mungu, tuwe kama Mungu. Kwa hivyo you can be whatever you want to be in this life and in the life to come. Nguvu za utajiri. Mhubiri 10:19, Ecclesiastes 10:19 inasema hivi: pesa hujibu mambo yote. 10:19. Ecclesiastes 10:19. Yes. A feast is made for laughter. Sherehe utayarishwa ama utengenezwa ili watu wawe na raha. Mm-hmm. Na mvinyo kwa sababu ya kujitumbuiza. Lakini fedha huleta jawabu. Hallelujah. Pastor Esther, sahi tuko church. Lakini kuna watu wengi wako hapa hawako church. Waliendaga. Wengine sasa wanajiona wakipigana na landlord. Hawajalipa rent miezi ngapi? Bado wako zile tu za corona. Na hata corona kabla haijakuja wako wanalipa rent. Kwa hivyo acha kuzingishia corona. Kwa sababu wana maswali mengi yasiyo na majibu. Na maandiko yasema kwamba mbali fedha huleta jawabu. Kwa mambo yote. Pesa. Na unapata maana hatujui kwamba pesa na mali na utajiri ziko ndani yetu, na vitatua kule nje kwa njia ya makosa. Ziko ndani yetu. By the way, hiyo kitu natafuta kiko ndani yako. Lazarus, ama Lazaro alipokufa, maana kuna watu nasemaga, mimi sijali. Mimi ni maskini wa roho. Yes, kuwa maskini wa roho ndio utajirike kiroho, lakini uwe tajiri wa kihela. Kwamba tukitoka pale nje hutatusumbua na house rent. Hutatusumbua na fare ya kurudi kwenu. Lakini nguvu za utajiri ziko ndani yako. Ndio sababu lazima ukae uone wote kama Yakobo. Mungu akupa
nikupatie tu idea moja. Siku moja jamaa moja kaja kwa Yesu. Akamwambia Yesu, mimi nataka nikufuate. Maana aliona miujiza na mambo makubwa ambayo Yesu alitenda. Na Yesu akamwambia, "Hey, unataka unifuate? Eh, uende wapi? Kwako." Yesu akamwambia, "Hoi. Mimi sina nyumba. Mbwe hawa wana mapango. Ndege wa angani wana viota. Lakini mimi mwana wa Adamu sina mahali pa kulaza kichwa changu." Ili maanisha nini? Yesu alikuwa anamwambia, "Nataka nitafute mtu, maana kichwa, head in the Bible, stands for ideas, stands for plans, stands for strategies." Anatafuta mtu ambaye akimwekea kichwa chake ampatie idea moja, tumsomage kwa magazeti akiwa ametajirika na amebarikiwa. Atafuta mtu, mama moja tu hapa kaachonjo. Pastor Esther, mama moja tu apate tu ka idea kama kako ka Yakobo. Tukusomage mwanamke bo citizen, Nipashe jioni. Tuletee wewe mama wa JCC kachonjo mwanamke bomba. Upate hela. Ujibu majibu mengi, maswali mengi tulionayo. Kuna mtu hapo kuna maswali. Sijalipa nyumba, sijalipa school fees. Kenya Women watakuja kunichota. Kumbe tunafikiri tunamshirika kanisani, ulienda kitambo. Sasa niulize hivi. Unaogopaga kuchukua loan utachotwa? Ni nani shai kuona amechotwa na banki akabebwa? Eti sasa amebebwa na banki ameenda kukaga huko kwa banki. Chukua loan, fanya biashara. Maana nguvu za utajiri ziko ndani yako. Kumbukumbu la Torati 8:18. Mungu akamwambia Musa, andikia hawa jamaa kitabu cha kuwakumbusha Torati zangu. Akamwambia hivi, Deuteronomy 8:18, mtakapofika ile nchi niliyowapia mababu zenu, msisahau ni mimi Bwana Mungu wenu awapae nguvu za kufanya utajiri. Kwa hivyo kumbe nguvu za utajiri, za kufanya utajiri, ziko ndani yako. Ni vile ujuangi. Hey. Ni vile hauna ufunuo kwamba nguvu za kufanya utajiri na za kutajirika ziko ndani yako. You just need one idea. Moja tu. Social media yote, platform zote zikumulike. Tukusome jioni kwa news. One idea. Na Mungu akupatia idea ambayo haina watu wengine. Wale wanaenda hivi, unaweka reverse gear, unaenda hivi. Unakuwa unique. Nguvu za kufanya utajiri ziko ndani yako. Ibrahimu ni mpole sana. Maana maandiko yanasema hivi, yule maskini Lazaro alitamani. Alifanya nini? Alitamani kula makombo yaliyoangua katika meza ya tajiri. Ni kutamani. The Bible says he desired. Na kuna mstari ambao umebadilisha maisha yangu. Mark 11:24. Marko 11:24. Najua mimi ni mchungaji na kujenga imani. Ndio next time nikija nipate umepaki gari lako pale. Watu wakachonjo sema amen. Sijasema nduthi, nimesema ukini kija nipate kuna kitu pale. Nasema hivi. And whatsoever you desire, just a desire, Pastor Esther. Kuna vitu Mungu amenipatia kwa sababu nime desire. Naendeka supermarket naangalia kitu naipenda, nasema Lord, I desire this and I have it in Jesus name. Halafu naenda kwa nyumba yangu na kipangia mahali kitakaa. Nakipangia tu mahali kitakaa. Nakiita kutoka mahali nilikiona. Na ninakiguza na kiambia, wewe kama ni fridge kwangu, esteti fulani na mbali fulani kwangu, uende maana nimekudesire. Na within a very short time Mungu ana provide. My sister knows me, anajua mimi ni mwanamke wa imani. Nakipata.
Wakati moja sikuwa na gari. Maana ni mimi ni mtu wa imani kama baba yangu. Maana imani ni baada ya mambo yatarajiwayo. Ni kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana. Nikawa naenda kwa parking yangu, nimevaa vizuri skirt suit na makeup zangu vizuri na kipochi. Naenda kwa parking yangu maana kila parking ya nyumba iko na namba. Naenda F18. Yangu ni F18. Naenda pale na kibeti changu, naendesha gari langu. Na niko smart. Na unajua niko mrefu na niko mweupe, kwa hivyo kila mtu ananiona. Na park. Natoka, naenda church. Sikufanya kwa muda. Muda mchache tu. Nikuwa kwa wheelchair. Nilipewa Mercedes Benz. Ikapakiwa hapo. This is because whatsoever I desire. Nitamanio tu. Sitaki kutamani makombo kama yule mpumbavu Lazaro. Ako mbinguni mpaka mbinguni hana kwa kukaa. Nasumbua watu kwa vifua za watu. Maduka sema kwamba ako kwa kifua cha Ibrahimu. Na unajua kuingia mbinguni utaingia ukiwa maskini. Maana kama ni msafi wa moyo utaingia tu basi. Na tutakupata huko tu lakini hautakuwa na makao. Maana ukutuba matiro za kujengewa. Yesu anasema kwamba ekezeni mbinguni ambapo nini? Nini hawakuli? Eh? Nini? Na Kiswahili? Kutu na nini? Na nundu, yes. Wengine wanganikotia Joel atitunutu na madumadu. Wewe, hizo ni nzige. Eh, hey, kutu na nundu. Nundu ambayo hawezi kunini? Kuzila. Imagine, Lazaro ako mbinguni ni mtakatifu tu. Vile unasemaga, mimi sitaki kutajirika sana nisiwe na kiburi. Hakuna mtu ambaye ana kiburi kama maskini. Ni unasikia unaitwa maskini jeuri. Ukimpita tu kidogo, arukiwa na kavumbi. Na ni lazima gurudumu la gari likipita kuwa na vumbi. Sasa unaona matajiri? Ha, matajiri ni wa mashetani. Maskini jeuri. Utaingia tu mbinguni ndugu yangu, acha nikwambie ukweli na nikusaidie. Mbinguni utaingia maadamu wewe ni mtakatifu. Lakini utakaa kwa vifua vya watu na wachawi waliokuwa wakikuroga huku. Wakiwa jehanamu watakutuma. Uliza Lazaro. Tajiri ambayo ni muogo kwa jehanamu. Anatuma Lazaro. Anaambia Ibrahimu, baba Ibrahimu. Tuma huyo Lazaro ambayo hana makao. Maskini mpaka mbinguni. Na Yesu alienda kutuandalia makao. Kuandaa sio kujenga. Ako na design ya nyumba yako, ni wewe utume material kwa kupitia kutoa na kumtumikia Mungu na mali yako. Maana nguvu za utajiri ziko ndani yako. Anamtumana akiwa jehanamu, anamwambia baba Ibrahimu, ambia huyo jamaa anakuchocha kifuani. Je, umaskini? Ashuke chini. Na aje na tone la maji. Yani anamfanyisha kazi ya wana. Yani adungishe adip kidole chake inja ya kidole katika glasi ya maji. Aje tu atoke mbinguni tu. Maskini hana lake bwana. Yani atoke mbinguni ashuke tu mpaka jahanamu akaburudisha mtu ulimi. Ni vile kumewaka moto. Nataka nikuonyeshe vile umaskini ni mbaya. Utakaa kanisani mtakatifu, lakini kama wewe ni maskini, utakuwa unatumwa mbinguni. Mwanzo nitakutuma sana. Nikujua ulikaa hapa chini ya haya mafuta ya Pastor Ese na baba yetu, ambao Mungu amewabariki, na ukufu kuwa maskini, tukifika mbinguni tutakutuma. Wewe ndio utakuwa unaendelea to the peak. Na serviette. Maana kutakuwa na karamu ya mwana kondoo. Tutakutuma mpaka ushangae. Na ili hali nguvu za kufanya utajiri ziko ndani yako. My brother, usiogope kuanza mahali. Pesa ya kujitafutia na jasho yako ni tamu. Mami, pesa yako ya kujitafutia pia ni tamu. Na ya mzee ni tamu zaidi, lakini pia yako ni tamu.
nguvu za utajiri ziko nini? Whatever you desire, unachokitamani. Nikatamani, mimi ni mrefu, Mercedes iko chini sana. Nikatamani Mungu nipe gari kubwa. Kuna jirani yangu ukipiga kona hivi, nikienda kuingia, nikaona pita hapo na nasema Bwana, sitamani ya huyu maana sijui aliipataje. Lakini Bwana natamani gari kubwa hivi Bwana. Unajua kuna gari za kuingia na kuna gari za kupanda. Tuhamwe. Tuko pamoja. Kaambia Bwana natamani hiyo ya kupanda. Nasema hii kwa utukufu wa Mungu, maana kumbe nguvu za utajiri ziko ndani yetu. Na Bwana akanipa ya kupanda. Nguvu za kufanya kazi. Wafikirie, think. Huyo mzee akilala leo, utafanyaje na watoto? Mama asifikiria. Mzee fikiria, uko 50. Fikiria. Tumia shilingi moja kumulika shilingi nyingine. I'm empower you. Hey. Binti fikiria, wacha huyo ndugu akupate na gari. Ndio usiangukie mikononi mwa wenye magari ambao ni wenye dhambi. Nguvu za kufanya utajiri ziko ndani yako. Sema amen. Na nguvu namba ngapi? 5. Power number 5 nikienda kufunga. The power of love. Nguvu za upendo. Sasa twende hiyo wimbo wa Sulemani. 8:7. Ni 7:8 ama ni 8:7? Songs of Solomon. Nguvu za upendo. Hakuna kitu kina nguvu kama upendo. Ndio maana tunapenda kuimba Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu mpaka akatoa mwana wake afi. Nguvu za upendo zinalinganishwa na nguvu za mauti. Sema hivi kwamba hata maji mengi hayawezi kuzimisha upendo. The waters cannot quench love, the power of love. Nguvu za upendo ziko ndani yako. Watu wengi wamekuwa destroyed wakitafuta upendo. I have been pastoral since 1998, naelewa kanisa vizuri. Kuna watu huhama makanisa. Sahihi. Mpaka wamepinda kwa kutembea makanisani kadhaa kadhaa. Heti mimi sikai hiyo kanisa haina upendo. Hakuna kanisa na kuwaga na upendo. Upendo uko ndani yako. Nitaacha mume wangu maana ni kuna mwingine ananiambia acha kiniambia ananipenda. My friend, upendo uko ndani yako. Every man would want to marry a complete woman. Mwanamke ambaye amejipenda. Hakuna mtu anaweza kukupatia upendo kuliko ule ambao wewe mwenyewe unaweza jipatia. It all begins with you. Eti mimi nimetoka hiyo kanisa maana nilizaa na pasta kuja kushika mtoto. Mtoto ni wa nani? Si kanisa ina upendo, nilizaa mama pasta sijui na pasta hawakuja kushika mtoto. Ulizalia nani mtoto? Na kazi ya mchungaji sio kushika mtoto, kazi ya mchungaji ni kuweka watoto wakfu kanisani, sio kwako. Nguvu za upendo ziko ndani yako. Hiyo kanisa si salimi wangu, wewe ulisalimiana. Ukijipenda utaweza kupenda watu. Mimi najipenda sana my friend. Marafiki zangu wote na familia yangu wanajua mimi najipenda. Na ndio sababu napenda watu. Maana upendo huanza na wewe na uko ndani yako. And you cannot receive what you don't have. You can only attract what you can dispense. Yani, hujipendi, ndio maana unachida kupenda watu. Kama wewe, hawezi kujipeleka. Sasa ni wapi? Ni wapi wanauzaga ile siku kunzuri ya inasifanyaka sama soti? Kama uwezi kwenda kujinunulia kuku na chips. Na kumbe chips ni viazi. Na soda baridi ya Coca-Cola. Hauwezi kununulia mtu chai ya 30 bob.
utaona kama utafilisika. Ndio sababu kishika menu unaisomaga kama Mwarabu. Maana wao huanza huko, wanamalizia huku. Unakwendaga huko kwa menu kule mwisho kwa bei. Hata uangalie ni yule kula ya dhati babu, dhati babu, dhati babu, dhati babu. Leta hii. Maana ujipendi. Kenda kwa hoteli ukile nyama saidi sana. Ni kichwa ya kuku. Na ukienda kiwango cha juu ni matumbo. Maana huelewi kujipenda. Ndio sababu kununulia mtu soda baridi. Sasa imefika ngapi dhati? Soda ile ndogo. Unaona haki ya nani tafilisika? Hujipendi. You expect watu wakupende na hujipendi. Hatuwezi. We reflect who we are. Kile kiko ndani yetu ndicho huwa kinabubujika kinatoka. Na tuna receive back. Ukijipenda utapendeka. Hey. Ndio mama nakwambia ufanye kazi. Wacha kusumbua mzee nipeleke salon. Jipeleke utengenezwe style. Unachapa nayo wiki mbili ama wiki moja. Na kukonyo kuna joto, unakana yotu wiki moja. Unamuletea ingine, umefunika jicho moja. Kujipenda. Alafu na msurprise na kashati kazuri kampia. Ndio maana wezi kuwa just housewife. Watu wa cost. Hawezi kuwa housewife na this generation. Kwa zao baba sikuizi mataka mtu anasaidiana. Haya. Nguvu za upendo. Hey, ni Valentine. Hakuna mtu aniletea maua. Na kadi. Enda ununue. Posa ijafungwa. Andika na handwriting mzuri. Weka posa. Siku hiyo ya Valentine. Enda uchomoe. Na ujinulie maua. Ujipeleke auta. Ujitrita. Useme kula. Jiburudishe ndani ya Bwana Mungu wako. Nguvu za upendo. Siko ndani yako. Ndio maana wasichana wetu wadogo wanadanganywa. Na wengine wanawekwa, wanafugwa kama sungura. Wakitafuta upendo. Jambo la kwanza maana hataki kufanya kazi. Jambo la pili hawaelewi. Nguvu za upendo ziko ndani yao. Watafuta tu mtu akwambia tijijua I love you. Na destiny yote na future ya mtu inaharibiwa na kuku wa somersault na soda baridi ya Coca-Cola. Nguvu za upendo ziko ndani yako. Baba ukipenda, ukijipenda, hawezi chapa mke wako. Maana mtu hajichapi. Huwezi jichapa na huyu mama ni sehemu yako. Kama huwezi kujichapa, hawezi mchapa. Nguvu za upendo ziko ndani yako. The power of love is inside of you. Bwana Yesu asifiwe sana. And power number, tuko namba ngapi? Hey, sitaki uende ukisema, hey, kanisa ni kuwaje powerful, powerful kitu gani? Ni point, shika point. Amen. Power number 6. The supernatural power. Supernatural power. Nguvu za kutenda miujiza. Marko 16. Yesu akawaambia na ishara hizi na miujiza. Zitambatana na waaminio. Nguvu za kufanya mambo makubwa. Jesus was the best mentor ever. Alisema na mambo makubwa mtayafanya kuliko niliyoyafanya. Nguvu za kusababisha vitu kutendeka. Nguvu za kuinua ndoto ambazo zimekufa, unazifufua, zinaweza kuishi tena. Nguvu za kutenda mambo makubwa. Yaani ukifungua biashara, hakuna muujiza utakaofanyika usipo exercise the power that is inside of you, the supernatural. Maana aliye kando yako kuna kule anaendaga kurukwa na mtu ambaye hana suruali. Kuna kule anaendaga kutiwa nguvu. Lazima na wewe ujifundishe kufanya mambo yako. Na Kiingereza wanasema wakifanya witchcraft na wewe unafanya godcraft. Unaamka asubuhi ukiweza saa 9 unaamka ama kutoka saa 6 mpaka saa 9
unachoma vitu vya kuchomwa, unajenga vya kujenga, unabomoa za kubomolewa, unatamkia biashara yako. Maana huyo jirani yako kule kule anaendaga nguvu za miujiza. Nikakwambia Jumanne nilikuwa Tanzania mazishi, tukazika kukanyesha chini ya mlima Kilimanjaro, tukakwama na gari letu la Kenya ndogo. Tulipokwama kukatokea watu majangili, wana wengine wana majembe, wengine wana miti, wengine wana chuma, wakaanza kututishia maisha. Nikaambia watu tuliokuwa nao kwa gari, siwezi kukosa kukufia Kenya, nikaja nikakufia Tanzania. Na hawa watu ni waovu, wakaingia na matope, wakajicheza kwa gari, wakatutishia maisha. Nikaangalia hivi, nikaona hichi ni kifo shetani amenipangia. Mwambie shetani wezi niua. Nikaanza kuomba na ndimi. Ndio sababu lazima ujue na Roho Mtakatifu wa Bwana. Yuda 1:20 nasemaje? Jude 1:20 sema, building your most holy faith by speaking in tongues. Lugha ambayo shetani hawezi kusikia. Nikaambia wale wapendwa ambao niliwapeleka, nikawaambia lazima tujikinge, maana hapa tuko katika uhatari. Tuko ndani, Tanzania ndani kabisa. Kumenyesha mvua mbaya. Na hiyo eneo inajulikana na wachawi. Wale ambao ni wakali wanaua mtu, mnaambiwa mtu amekufa na mnazika, kumbe mmezika gomba la ndizi. Huyo mtu ataonekana Tanzania akilimia watu mashamba. Inaitwa wanaitwa misukule. Unauawa kiroho. Na watu wenu watazika, lakini kumbe huyo mtu ako hai, anatumikishwa mahali kwingine. Misukule. Hiyo eneo inajulikana Tanzania nzima. Kama ya shetani, maisha yangu yamefichwa katika Kristo na hakuna kitu utafanya. Wakaja tukapita hao, tukasonga mbele kidogo, tukakuta wengine wakaja. Maana gari tuliyokuwa nalo lilikuwa jipya na namba plate ya Kenya premium, wanazipenda wa Tanzania, wanaiba, wanaenda wanabadilisha namba plate na rangi. Wakaja kwanza kuzipiga namba plate picha. Nikawaangalia. Dada mmoja alikuwa naye wake akaniambia, "Pastor, unapiga gari letu picha." Nikamwambia, "Tunawapiga na upofu. Na network yao tunaivunja vunja, maana sisi tumefichwa katika Kristo." Tukashinda hiyo kikosi. Tulipotoka tukatope, tukaenda umbali kidogo, tukapata wanaume wengine wamejipanga kwa barabara. Mmoja akashuka chini ni kama naketi, kumbe aliweka chuma ndio tukipita tudungiwe tairi. Na akafaulu. Tukapita tukasukuma na wengine. Tulipofika pale gari likagonga tairi, pancha. Tuko mbali na mpakani wa Kenya na Tanzania. Na ni usiku, inaelekea saa 4 za usiku. Wamama watatu na pasta mwingine mmoja mwanaume na bwana huyu mama, tumekwama. Tukaanza kuomba, kaambia Mungu kile walichoweka barabarani, Bwana mitego tuliyotegwa na wao, maana tuliwaona kikundi cha wanaume wakaweka na wakatawanyika wakaingia kwa mashamba wakajificha. Wakati tumepita tumevuka boda ya Kenya kuingia Tanzania, kuingia Kenya, ndio tulisikia taya imepata pancha. Tuko salama, tuko nyumbani. Hatukusafiri mpaka Nairobi, tutafuta mahali pa kufix the pancha. Nataka nisemeje? Nguvu za miujiza. Tume survive corona kwa sababu kuna nguvu ndani yetu za kufanya miujiza. Last year nilipopata hiyo accident ya pili, nilikuwa napigana na kifo mara mbili. Maana nilivunjika mbavu mbili, nikavunjika hii collarbone, na hapa nikakatwa huu mguu, nyama ikaanguka na mkono. Nilipojisikia hospitali, nikakumbuka ni wakati wa corona. Nikaanza kupigana na kifo mara mbili. Kifo utakufa na ajali, na kifo utakufa na virusi vya corona. Nikapigana. Maana nguvu za usima zilikuwa ndani yangu.
na simo ndani yangu nguvu za kufanya miujiza, nguvu za kuingia mahali ambapo wapaingiliki. Kuwa na kanisa kama hii, mahali kama hapa, lazima mchungaji Yesa amebeba nguvu za kutenda mambo makubwa. Nimekuja nikuambie kuna nguvu za kutosha ndani yako. Wachawi hawakuwezi, waganga hawakuwezi, maasidi hawakuwezi. Chochea nguvu zilizomo ndani yako. Fanya biashara na hizo nguvu. Tamba mahali watu hawatambi. Enea mahali watu ambapo hawaenei. Tajirika mahali watu wanasema hakuna pesa. Chenga mahali watu wanasema kwamba hapa hapa jengeki. Chenga. Nguvu za miujiza ziko ndani yako. Na uzeeke kistaarabu. Naambiaga watu hivi, kama ni kuzeeka, zeeka kistaarabu. Hey, uzeeke vizuri. Si kwamba unaandikwa pale nje kama mtama wa kusagwa na mahindi ya kisiagi jioni. Unaanuliwa jioni kukitaka kunyesha. Unazeka kistaarabu. Yaani naomba ujue nguvu zilizomo ndani yako. Kwamba hata uzeeni baba, uzeeke vizuri. Tukutane na wewe airport. Ukienda Dubai holiday, uniambia mchungaji, nguvu za kuishi vizuri zimo ndani yangu. Na leo hii naenda holiday. Kujibamba tu. Kujibamba tu. Maana nguvu za kile ungependa kuwa ziko ndani yako. Nguvu za kuishi maisha marefu ziko ndani yako. Nguvu za kutajirika, ndio kwamba ukisema unaenda nyumbani unangojewa kama mfalme, ziko ndani yako. Maana ukienda kuwa mchwara mchwara, ukiwa una chochote atakuna ataka kungojea, hata mzazi wako hatakutambua. Ndio maana Mungu lazima akubariki. Ukisema unaenda nyumbani, watu wanatoka kijiji kizima wanangojea mtoto wa fulani wa fulani, maana amebarikiwa na Bwana. Na hizo nguvu ziko ndani yako. Simama kwa miguu yako mchana wa leo. Maana nguvu za kufanya miujiza ziko ndani yako. Huyo mtoto akishikwa na joto, mbandike mikono na ukemee ile joto. Uliamrisha lishuke. Useme wewe mtoto, maandiko yanasema, tutawabandika wagonjwa mikono na wagonjwa watapona. Unabandika huyo mtoto mikono, unakemea hiyo fever, inashuka kwa jina la Yesu. Maana nguvu za kufanya miujiza ziko ndani yako. Nguvu za kutajirika pia ziko ndani yako. Nguvu za kuishi vile unavyotaka kuishi vizuri ziko ndani yako. Yaani nikija kukutembelea na mchungaji Yesa, unatuuliza pastor, mtakula nini? Kuna maini kwa friji, kuna kuku wa friji kienyeji na mzungu, kuku mzungu. Watu wako kwa friji wamekaa. Hey, maana nguvu za kukaa vizuri ziko ndani yako. Nguvu za kuishi na afya njema ziko ndani yangu. Hata shetani anajua. Sijawahi kulazwa hospitali juu ya ugonjwa. Nimelazwa wakati huu mara hii mbili. Nimepata accident. Sijawahi. Sijaenda kwa hospitali, sijui ninaumwa, sijui na wapi. Maana nguvu za afya. Hey, na ukulage vizuri. Ambia jirani yako kulaga vizuri. Hey, na watu wa kule kwetu Central, tukule nini? Unajua watu wa coast are the best cookers, eh? Oh. Lakini hapo English ilituchenga. Ati cooks. Singeitwa cookers. Cooks, the best cooks come from coast. Eh, hey, msaidie watu wa kule kwetu nini? Mount Kenya. Watu wa dhufu, eh? Supu. Nguvu za kula vizuri ziko ndani yako. Enda kwa Google. Google what should be cooked and how. Mr. Google anajua kila kitu. Nataka niseme hivi. Nguvu zote ambazo ungetamani kuwa nazo, za kihela, za kimaisha, za kiafya, za kibiashara ziko ndani yako. Inua hiyo mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, sitaki kukaa na nguvu ambazo sija activate ndani yangu. Activate that power. Let that power work for you. Let that power make you wealthy. Let that power make you well. Let that power empower you to become what God wants you to become in the name of Jesus. Achilia nguvu za uwezo wa Mungu, nguvu za kutenda miujiza. Kataa kufinyiliwa na mapepo. Kataa kukufa maskini. Kataa kukufa na magonjwa yasiyoponeka. Kataa kukufa
nguvu na nguvu za giza kwa jina la Yesu. Maana nguvu za uzima, nguvu za kuishi maisha marefu, nguvu za kutajirika, nguvu za uzuri, nguvu za kujipenda, nguvu za upendo ziko ndani yako katika jina la Yesu. Leta mka uponyaji kwa kila ndoa, leta mka uponyaji katika kila nyumba, leta mka uponyaji kwa kila biashara katika jina la Yesu. Natangaza mchana wa leo, nguvu za uponyaji zikakufikie na ukaishi maisha ya ushindi, ukapata afya njema, ukaishi maisha marefu katika jina la Yesu. Nguvu za kushinda nguvu za giza ziko ndani yako. Nguvu za kuishi maisha ya utele wa uzima ziko ndani yako. Nguvu za kushinda uchawi, nguvu za kushinda mapepo, nguvu za kuangusha ngome za wachawi ziko ndani yako mchana wa leo. Nguvu za kupanuka na kuongezeka ziko pamoja nanyi. Kanisa la JCC, kaa chonjo kwa jina la Yesu. Inua mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, nataka unipanue, nataka uniongeze, maana nimetambua leo kuna nguvu tele ndani yangu. Nguvu za kufanyika mkuu katika nchi ziko ndani yako. Nguvu za kuoleka ziko ndani yako. Nguvu za kuoa ziko ndani yako. Nguvu za kudumisha ndoa ziko ndani yako. Inua sauti yako mbele za Bwana, maana watakao wamjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Mchana wa leo ni wewe wa kufanya mambo makubwa. Hautatumiwa vibaya tena, hautaombewa na mtu yeyote, maana nguvu za kufanya miujiza zinakaa ndani yako kwa jina la Yesu. Rakamashanda la basata raketelelelele bosaya rikaya la bashanda. Nguvu za utajiri ziko ndani yako. Bwana anakuvukisha katika haya maisha ya kubambanya na kung'ang'ana, anakupeleka mahali pa utele katika jina la Yesu. Rakashetelelele bosaya. Baba, ninaomba mchana wa leo ukapatia wazee hawa idea, hadia za nguvu Bwana ambazo zitabadilisha maisha yao. Ukawapatia strategy of life ambayo itabadilisha biashara zao. Ukawapatia connection moja ambayo maisha yao hayatabaki vile alivyo tena katika jina la Yesu. Wakajitambua wao ni wakina nani, wakatembea na nguvu na uwezo, wakatembea na utele wa nguvu za msalaba ambazo zinazaa miujiza, ishara na maajabu. Tunasema ni asante mchana wa leo, tunakuinua na tunakuheshimu katika jina la Yesu. Kila jicho limefungwa mchana wa leo, kila jicho limefungwa na kila kichwa kimeinamishwa uweponi mwa Bwana. Nataka kuomba na mtu ambaye anasema, mchungaji, sijaelewa mambo mengi, lakini ningependa nipate hizo nguvu, nitembee nazo, zinipe maisha ya ushindi, nifaulu kimaisha. Namhitaji huyu Yesu. Sijaokoka, lakini ningependa kumpata Yesu na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uko pale unasema, mchungaji, ungeomba na mimi, niko tayari kuyatoa na kusalimisha maisha yangu kwa Yesu. Inua huo mkono mbele za Bwana, inua huo mkono mbele za Bwana. Hujaokoka, lakini unamhitaji Kristo. Uko wapi? Inua huo mkono mbele za Bwana. Usiogope, usiogope, maana kuna nguvu za kutosha kukusamehe dhambi, kubadilisha maisha yako, kukufanya kiumbe kipya na ya kale yapite na kupatia upya wa maisha. Uko pale unasema, namhitaji huyo Yesu anipe hizo nguvu. Inua huo mkono mmoja mbele za Bwana, na Bwana Yesu atakusamehe, ataingia ndani ya moyo wako, atafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uko pale unamhitaji Yesu, inua huo mkono mbele za Bwana. Uko wapi? Wewe ni mwenye dhambi ama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma? Nataka nikupatie nafasi nyingine ya kutoa maisha yako kwa Yesu. Uko wapi mchana wa leo? Nasema namhitaji huyo Yesu anisamehe dhambi na makosa na anifanye kiumbe kipya. Uko wapi? Ulirudi nyuma? Hakuna mtu ajua siri ya moyo wako wa kurudi nyuma isipokuwa wewe na Mungu na Shetani. Nataka nikupe nafasi utoe maisha yako kwa Yesu. Uko wapi? Je, kuna yoyote ambaye atasema hatukumpa nafasi ya kuokoka? Tunataka tuombe na wewe popote ulipo. Uko wapi? Basi kama hakuna, kuna nguvu za kutosha, nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji wa mwili, wa biashara, wa ndoa, wa kimaisha.
Uko pale unasema pastor, kama ungeomba na mimi ni hizo nguvu za uponyaji ziponye nyumba yangu, ziponye watoto wangu, ziponye biashara yangu, ziponye fedha zangu, ziponye biashara yangu, ziponye ndoa yangu. Pastor ningeshukuru kwa wapi? Unasema ungependa tuombe, inua mkono wako popote uliko. Tutaomba na wewe Bwana na uwezo, nguvu za uponyaji wa kila hali na ana na kila shida ziko nyumbani mwa Bwana mchana wa leo. Na Bwana atafanya hivyo. Katika jina la Yesu, inua hiyo mikono miwili mbele za Bwana. Inua, inua popote ulipo, mikono yote miwili ni ishara ya kusarenda kwamba Bwana nimefika mwisho, na kuuliza Bwana uchukue mahali nimekwamia, unikwamue, unisaidie, uingilie kati katika jina la Yesu. Baba ninaomba mchana wa leo kwa mikono iliyoinuliwa, ambao wapendwa hawa wanasema uingilie kati katika hali zao, wengine ndoa zao ni ngonjwa, wengine mili yao ni wagonjwa, wengine fedha zao zinaugua, wengine Bwana maisha yao yamekwama, imelemaa. Naomba mchana wa leo nguvu za msalaba, nguvu za miujiza zikawakwamua walikokwama, zikaponya ndoa zao, zikaponya nyumba zao, zikaponya watoto wao, waume wao wakafunguliwe, wakapone na wakuwe na uzima teletele katika jina la Yesu. Baba ninaombea kanisa hili Bwana likapone kwa jina la Yesu. Bwana janga la corona lilipopiga, biashara za wengi zikaenda chini na kanisa kaadhirika, naomba uponyaji kuanzia dakika hii juu ya hili kanisa katika jina la Yesu. Biashara za watu wako zikapone na kazi zao zikapone katika jina la Yesu. Nazungumza urejesho, nazungumza kuinuliwa tena, nazungumza Bwana kurejeshewa vilivyokuliwa na tulutu na madumadu. Watu wako Bwana wakarejeshewe na maisha yao ikapone katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana nguvu za kutenda miujiza na nguvu za kufanya mambo makubwa zimo ndani yetu, maana tulikupokea na ukatufanya kuwa wana wako. Naomba mambo makubwa yakatendeke na kukawa na shuhuda mbalimbali za matendo yako makuu kwa utukufu na heshima ya jina lako. Asante maana hili kanisa unalikuza, unaliongeza Bwana, maana popote limeenda Bwana nimetoka na shuhuda za mambo makubwa na mambo kubadilika, huduma kukua, na Bwana maisha ya watu kubadilika, kuendekwa katika viwango vipya na peo za juu za matendo makuu ya Bwana. Naomba katendeke hivyo katika kanisa hili. Baba ninakushukuru, naombea mchungaji Esther na viongozi wote wa kanisa hili Bwana. Mungu matamanio kuona hii kazi kipanduka, ikiongezeka na ikipanda, ikatendeke kuanzia leo kulingana na Marko 11:24 kwamba whatever we desire and we pray we believe it has happened. I command it to happen, the speed anointing in the name of Jesus. Thank you for the great expansion. Thank you for the great establishment. We bless you, Lord, and we give you praise and glory in the house of God. In Jesus' mighty name. And somebody shout amen. Weka mikono yako mpatie Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Ambia jirani yako, hata kama ujui English, sema I am a powerhouse. Sema tu, hata kama ukisema na kikamba I'm a powerhouse. Sema tu, sema tu, sema I'm a powerhouse. Wambia jirani yako, unaona hivyo unavyoniona? Nitalipua vitu. Maana mimi nguvu zilizoko ndani yangu ni za kulipua vitu. Za kulipua umaskini. Mwambie za kulipua umaskini. Za kulipua ufukara. Za kulipua kisirani. Na mikosi na balaa. Na wachawi, na washirikina, na waabudu sanamu, nitawalipua na nguvu zilizomo ndani yangu. Maana ndani yangu kuna ukuu na siwezi kuzuilika. Patia Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Sasa ningetaka nikusaidie. Fanya vile vitu ambavyo huko unafanya, maana kuna nguvu ndani yako. Eh? Watu wangapi wanahitaji gari? Unahitaji gari. Maana si lazima upate gari kwa kununua. Saa nyingine wacha kuomba ati Bwana nipatie pesa ninunue gari, mwambie unataka gari. It's whatever you desire. Nenda uchore parking. Maana
Uchore nini? Parking. Maana imani ibana ya mambo ya tarajiwayo. Kama utarajiwa chana nayo, tuachie sisi. Nendo uchare parking. Uchukue karai beseni. Uendeshe. Upark. Urudi kwako. It has worked for me. Warumi 4:17 nasema ukiita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo. Vitu ni kuitwa vinaitagwa. Kwa hivyo unaita hiyo gari, unaidrive na karae, una drive vizuri. Na sasa uko smart, wasione wewe ni mwenda. Uko smart, unapaki. Natoka. Na kifungu yako ya gari. Naingia kwa nyumba. Itakuja. Ita title deed ninaitagwa. Si lazima bwana akupatie pesa ununue shamba. Unaweza transfer hiyo title deed hivi tu. Hata logbook unaandikiwa tu jina yako. Ishaandikiwa. Nakwambia vitu vinafanyika. Na tumekubaliana kama tutazeeka tuzeeke kistaarabu. Ujifundishe kula na uma na kisu. Usije ukaitwa na the next president ukatushangaza kule ikulu bwana. Maana nguvu za ukuu ziko ndani yako. Na kuna mambo watu wakuu hawafanyangi. Hey bwana, kama ni kujikuna unajikunaga na style. Kama ni kucheka unacheka na style bwana. Maana ukuu uko ndani yako. Na aliye ndani yako ni mkuu kuliko ibilisi aliye duniani. Shangilia Yesu. Mtu atoagi kila kitu ndio uitwe tena. Mtu asemagi yote ndio uitwe tena. Kuna mahali movie inafikaga inakuacha kwa suspense, ndio siku nyingine ungoja huo. Tukutane tena. Fanya hivi. Haya, piga makofi kama unataka. Maana hebu piga makofi vizuri, maana utapewa bili ya kupiga makofi. Nifanyie hivi, nifanyie hivi, fanya hivi. Jikumbatie hivi. Huo ndio upendo wangu kwenu. Bwana wabariki. Amen. Nichukue sadaka nisichukue? Toeni pesa. Kaeni chini sasa. Wakati wa kusema I receive na thank you Jesus umepita. Ni wakati kufanya nini? Wakufanya nini? Akutoa pesa. Tunatoa na mpesa. Tubandikie. Pay bill kwa ukuta. Oh, haiko huko. Kama tunatoa cash, usitoe vitu ambavyo hata ukipewa hata wewe utavikubali. Nikikutana na wewe pale, unipatie mbao, pastor. Nenda kule kuku, nitakuacha hapo. Sababu hakuna kuku ya mbao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamheshimu Mungu kwa nini? Kwa mali yetu. Tunamheshimu Mungu kwa mali yetu. Na mimi ni mchungaji, ningependa ubarikiwe. Next time nikija, nipate maisha yamekubadilikia. Yaani kila kwa opportunity katatokea, Mungu akatumia kwa sababu wewe ni mtoaji kubadilisha maisha yako. Si uliona Gethsemane? Gethsemane anaenda kwa laini foleni ya kuchaguzi. Hana habari. Amejiseti tu na gagidhari kambao. Maisha yake yanabadilika. Ukuwa mtoaji, kile opportunity favors you. Sema amen. Basi pebili namba yetu ni 58 42 99. Nivo? Oh, iko hapo. 5 8 4 2 9 9 account. Oh, pole. Pay bill ni Equity 247 247. Alafu account number iko hapo. Niambia Mungu sitaki kuwa mchungaji wa kuambia watu watoe na sitoi.
basi inua hiyo sadaka mbele za Bwana mchana wa leo. Usile fungu, fungu hailiwi. Fungu ni kama mbegu. Maana inakulinda. Ni kama mbegu ya ulinzi. Na fungu ni ya mwenyewe, usile. Kuwa mwaminifu, maana pia Bwana ni mwaminifu. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana na fungu lako na zaka yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu. Tumetambua mchana wa leo kuna nguvu za kufanyika matajiri. Na njia moja Bwana kufungua utajiri wetu ni kupitia kuwa waaminifu katika sadaka na zaka zetu Bwana. Na uliza mchana wa leo tunapotoa ukazipokee Bwana, maana tunatoa maana tunakuheshimu na mali na rasilimali zetu Bwana. Ukazipokea sadaka hizi zikawe manukato mazuri mapuani mwako Bwana, ukasababishe wanadamu kuweka vifuani mwetu, zikaturegelee 30%, 90%, 100% kwa 100%, kwa utukufu na heshima ya jina lako. Asante, maana biashara za watu itabadilika, kazi ya mikono yao itabarikiwa, itapanuka, itaongezeka, itazalisha mema katika jina la Yesu. Asante, maana viwango vya utoaji katika kanisa hili kuanzia leo vitaingia katika viwango vipya vya utajiri katika jina la Yesu. Tunasema ni asante kwa jina la Yesu, tunaomba na kuamini na mtu aseme amen. Amen. Basi toa kwa Bwana mchana wa leo, sijui mhuu hapo wewe mnafanyaje, kama hiyo record unaweka kwa bahasha, umetoa ngapi, sijui how it comes, but okay, I'll notify kwa ofisi. Na Bwana wa uzima bariki. Naomba salamu za Nairobi. Naomba salamu za Nairobi, upendo wa Nairobi. Bwana wabariki sana. Karibu mchungaji. Bwana asifiwe. Wa. Tupigie Bwana makofi. Wangapi wamebarikiwa? Bwana asifiwe. Yaani nimebeba without measure. Unajua hapa haupimiwi. Unakula vile unataka kulingana na uwezo wa tumbo lako. Bwana asifiwe. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Umepewa nguvu. You are a powerhouse. Yaani wewe ni powerhouse. Yaani in other words, wewe si ni Mungu tu. Kile unachotaka ndicho kinafanyika. Ukitaka kufa, wafa. Ukitaka kula vizuri, ukitaka kuendesha gari, sasa gari ni mbili ni kwa sababu hamtaki. Lakini leo, kuanzia leo magari itapatikana. Si tumefundishwa venye mtu anafanya? And I'm telling you it is true. Yaani imani ni ujinga kwa walimwengu. Bwana asifiwe sana. Ni ujinga kwa walimwengu. It is foolishness. Praise the Lord. Because wewe ukichukua beseni uende na umevaa vizuri, na watu wanakujua hakuna siku ushawahi kuwa kichaa. Saa hii wataona kichaa. Ukweli. So jitayarishie ku criticism. Watu watakushangaa kwa plot, lakini itakuja. Gari ikija ndio wataona, uwaambie ile siku. Sikuwa na kichaa, nilikuwa soba. I was just exercising my faith. Kabla sijapata gari, watu nafikirianga ati nilikuja kachonjo. Nikanunuliwa gari na pastor wangu. My pastor doesn't have to buy me a car. He just teaches me faith. Amen. Na nikatembea mguu mpaka ile siku nikachoka, nikasema mimi ni binadamu na hizi gari zote. Mpaka nikaona jam kila siku namaliza ibada naenda pale Shimanzi. Sipati gari, kuna jam na kila gari matatu ikipita imejaa. Mpaka nakasirika, nimechoka mpaka visigino. Naongea na Mungu kiwenda wazimu, enda wazimu. Namuuliza, yani Mungu, hii ni jamu ya magari. Magari haya ni ya watu. Na mimi ni mtumishi wako, nimetoka kukutumikia. Nimetoka kwa ibada saa hii. Na kesho asubuhi saa 10 nitakuja kwa ibada. Nikamwambia Mungu lazima tusemezane. Yani ninakosa gari mpaka ninaidai. Naambia Mungu haiwezekani, siwezi kukaa zaidi. Hiyo yote it's an exercise of faith. Praise the Lord. Nikishakaa ile kiti, napata ile kiti ya dereva pale hapo next. Nikikaa pale kawaida huwa wanaweka watu wawili. Lakini gari nikishaingia, haingii mtu wa pili.
na ikomandi kwanza ije, na ikija nasema hii kiti hapa ni mimi, na nakaa kama gari ni yangu, natoa na nalala, na hakuna mtu atauliza hiyo kiti. Yes, hakuna mtu anauliza hiyo kiti kwa sababu nime occupy ni, mimi ni I'm a servant of God. Nilipochoka nilienda showroom, kaambia wandugu hapa hatutaki mtu ambaye hana imani. Kama nataka nikuonyeshe how I got the car. Amen. Sikutaka mtu ambaye hako ana imani. Tukaenda wandugu watatu, wandugu wawili na mimi. Sasa ndugu mmoja ni wa negotiation, kwa sababu ile pesa iko haiwezi nunua gari. Amen. Bwana asifiwe. Ile pesa ilikuwa haiwezi kununua gari. So ndugu mmoja alikuwa wa negotiation na yule mwingine na mimi tuomba in tanks. Marabu haezi elewa. Alikuwa Pakistan. Haezi elewa lugha ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. That's how I got the car. Nikitoka hapo nilikuwa nishapewa gari. Bwana asifiwe sana. Nikasema I'm bringing the other money. Hiyo pesa ingine na leta in 1 week's time. Na nikapeleka in 1 week's time because it is faith. You are a powerhouse. Sema I am a powerhouse. Sema I am a powerhouse. Amen. Wakati nimeuliza wale watu wamebarikiwa, sote tumeinua mikono tukasema tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na kama tumebarikiwa, na sisi kubariki mtumishi wa Mungu sio hatia. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba tukiheshimu nabii tutapata thawabu ya nabii. Amen. Bwana asifiwe. Tumetoa sadaka lakini tunahitaji kubariki watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. She has blessed us. Na niki tunataka tujifundishe being a blessing to servants of God. Bwana asifiwe sana. That's why I told you every time you come in the house of God, kuja na wallet ikiwa imejaa. Ukimimina ukitoka, Mungu ataanza kumimina na yeye akijaza, kwa sababu anajua kuna mahali unaendanga kumiminia. So I want us to be a blessing to the servant of God. We are going to bless her. Amen. Tulisema ya kwamba kila kitu ambacho unafanya, Mungu huwa anaweka kwa rekodi. Even a glass of water. Amen. Hata kile kidogo sana kama glass ya maji, Mungu huwa anaona na atakureward, atakulipa, because you honored a servant of God, you honored a prophet, God will reward you. Amen. Patie ni sadaka ya mchungaji. Ingia kwa wallet. Aya, wacha kuniangalia. Sijasema uniangalie. Toa kitu kizuri. Kitu kizuri. Kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. Usiwe mgumu, toa kitu kizuri. Watu nakuja kutoa. Sijai kuona mtu amefilisika kwa sababu ya kutoa. Be a giver. Mimi nikwambia nilibadilisha maisha yangu, nikaanza kuwa mtoaji. Na ndipo nikasaidika. So we want to bless the servant of God. Patieni sadaka. Amen. God bless you. Leteni tu. Leteni tu. Teni, we are, atumuchangi, unasikia naendesha gari zinakaa aje, ikunjue, naikunjua vizuri my brother Emmanuel, ikunjue vizuri, sinipe kazi ngumu ya kunipatie, anaendesha gari gani, you tap, unacheza na kubarikiwa na mtu na Mercedes Benz, JCC, mimi ninajua ya kwamba tunafanyanga mambo vizuri, amen, God bless you. God bless you. God bless you. Ziko wapi? Lete tu. Lete tafadhali. Siseme pastor ungetuambia jana. Sasa ningekuambia jana. Mtumishi wa Mungu amekupenda. Sina wewe umpende. Amen. God bless you. God bless you. God bless you, Esther. God bless you. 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 Amen. Kuna wengine wanasema hata sadaka nimetoa na M-Pesa. Amen. Bwana asifiwe. Eka kwa simu yangu. Eka kwa simu yangu. Usiweke kwa account ya kanisa. Hiyo haiendi kwa account. Sadaka ndio inaenda kwa account na fungu la 10. Hii ni ya mtumishi wa Mungu. Weka kwa simu yangu 0717 584299.
Nirudie tena. Kuna mtu anaandika kweli? Wangapi wananipatia hiyo sadaka ya pasta na simu? Oh, kumbe mko. 0717 584299. Chukua karatasi ndogo tu uandike kile umetoa unipatie. Sahi. Kakaratasi kadogo tu. Andika kile, si kile utatoa, kile umetoa. Sahi. Sahi na unipatie. Tunataka kumaliza ibada hii. Kwa jina la Yesu. Aleluya. Amen. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Ataka. Aliwapa. Andika kwa karatasi kidogo unipatie. Karatasi kidogo tu kile umetoa. Wale waliompokea aliwapa uwezo. Bwana asifiwe. Lazima tukue tithers. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuwe watu ambao wanalipa fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. Na Bwana ataweza kutubariki. Just lift up your hands in the presence of God. Father, I thank you for this brethren, my father. The Bible says that we try you in this. And these brethren have tried you in this, my father, by paying their tithes, my Lord, so that there can be food in your house, my Lord. King of glory, I commit them before your presence. And I pray that, my father, that every word you have spoken about tithing, let it be fulfilled in their lives. Father, expand them in this year of great expansion. Bless the work of their hands, O God. Pray that you are going to open the windows of heaven and bless them, my Father. Lord, let everyone that sees them call them blessed. Father, let there no word that shall be undone, that which you have spoken over their lives. Let it be done, O God. Bless them, O God, in the city. Bless them, my Father, in the countryside, for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. God bless you. Kuna jambo jingine moja nataka kufanya. Jana tulikuwa na mkutano.